Sasa ni kwamba gavana wa Nairobi Mike Sonko amepata afueni ya muda baada ya mahakama kusitisha hoja ya kumwondoa mamlakani. Hoja hiyo inapigiwa upatu na mwakilishi wadi ya Makongeni Peter Imwatok na ilitarajiwa kujadiliwa katika Bunge la Kaunti ya Nairobi hapo kesho. Kupata kujua mengi kuhusiana na hatua hiyo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Zuya Walter. Zuya, pengine tueleze ilichukua mikakati gani na juhudi gani za wakili wa Sonko hadi uamuzi huu kuweza kuafikiwa, na hatua hiyo sasa inamaanisha nini? Naam, ombi hilo liliweza kuwasilishwa Ijumaa wiki jana na leo pande husika katika kesi hiyo ziliweza kufika mbele mahakama kuu ama jaji Bairam, ambaye aliweza kusikiliza ombi hilo na kupitia wakili wake Harisson Kinyanjui. Bila shaka Sonko aliomba ombi la kutaka ule mswada ambao uliweza kuwasilishwa katika kaunti ya Nairobi uweze kusimamishwa kwa muda, akisema kwamba sheria hazikufuatwa katika kuwasilishwa kwa hoja hiyo ya kutaka ya kumngatua mamlakani. Sonko anasema ikiwa basi kuna mswada wote umeweza kuwasilishwa mahakamani, hakuna zile ushahidi hajaweza kupewa ajue ni nini ambacho ile Peter Imwatok ameweza kudai ili kujitetea. Hivyo basi anasema sheria hazikufuatwa na kuomba ombi hilo liweze kupewa kwa muda. Bila shaka upande wa Nairobi County, kaunti ya Nairobi, kupitia wakili wake Ashioya waliweza kupinga ombi hilo, wakisema kwamba mahakama kuu haina uwezo ama nguvu wa kusikiliza ombi hilo, wakisema kwamba kesi hiyo si kati ya mwajiri na mwajiriwa. Hivyo basi wakasema kesi hiyo ombi hilo siweze kupewa. Lakini bila shaka ni afueni vile umesema kwa Sonko, kwani mswada huo ambao ulikuwa umetarajiwa kuanza ama kuwasilishwa kesho hautaendelea, lakini hii ni kwa muda tu. Ikiwa basi Peter Imwatok ataweza kufuata zile sheria za kaunti ya Nairobi, bila shaka mswada huo utaweza kuendelea.